Logo ni ya Gospel Fest 17th August. Lakini hiyo si point. Point ni kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Chipu Wawa. Wacha tusimuite Chiwawa, tuongeze Chipu Wawa. Huyu mtu mnakumbuka vizuri. Kuna wakati alikuwa karibu na president. President akikooa, Chipu Wawa ako hapo. President akifanya nini, Chipu Wawa ako hapo. Alikuwa ngadi official MC wa president. Sawa. Lakini kitu inanishangaza ni niliona watu wakienda Amerika, Chipu Wawa hayuko. Nikaangalia kwa TV KBC, Chipu Wawa hayuko. Yani ni kama Chipu Wawa alitolewa kwa kila kitu ya serikali. Lakini hiyo si point. Mnakumbuka Chipu Wawa vile alianza huko kwa Churchill, alianza vizuri. Unajua, akapatiwa platform, although hakuwa fani, akaangukia. Watu wanafikiringi ni Jagwa ndo alimpatia ile kazi, na si Jagwa. Aliangukia tu, alipata favor ya Mungu. Akafika hadi kwa president. Sorry, akafika na kada. After na kada, mkaanza kumuona kwa campaign. Akakuwa official MC. Anatangaza na kasuti kake. Official MC of the president. Lakini, Amerika, hata hamkusikia Chipu Wawa. President saya anafanya vitu, hatusikii Chipu Wawa. Na ni kwa nini? Number one, Chipu Wawa aliangukia kwa karibu na president. Kama wewe umepata opportunity, na wacheni waambie kitu moja amjui leo, kukuwa karibu na president, lazima ukuwe mjanja. President wetu mwenyewe ni hustler. Ni mtu wa ground. Lakini wewe, president amekupatia kazi, ukuwe unaenda huku mtaani kusikia vijana wanasema aje, watu wa ground wanasema aje, kazi ya Chipu Wawa tu ni kuvasuti, au sasa wafikagi ground, au ni watu wakipedeshe red carpet, wasikanyage matope. Na hiyo ndo maana president aliyeka hapo we ni kijana. President alitumia slogan ya hustlers. Nyinyi mkuwe mnaenda kwa ground, mrudi, mumpatie information vile afanye. Sasa we president amewapatia opportunity na muitumi Chiwawa. Kazi yenu tu ni kukaa Kilimani, yani lavish lavish. Wacha ni kuambie. Wewe president amekupatia opportunity. Wewe bado unaenda si asubuhi uko na yani uko na hadi namba ya president. Wewe ukifika kwa president unamuuliza ulilala aje? First lady anaendelea aje? President wetu ni hustler. Akunywa geti pombe. Anajua mtu akifedule. Na hiyo ndo kitu hata mnaona Mr. Jabu Area mumuoni na president, because president haezi kana mtu wa kifedule. President haezi kana mtu wa fikiri. Sawa, atakutoa kwa hesabu. Sasa wewe umepatiwa opportunity na president, lakini nyinyi ndo mnataka kujifanya watu wa kipedeje. Nyinyi ndo mna yani after president amewapatia opportunity, nyinyi ndo mnakaa hivi mnataka kuuliza president sasa tufanyaje. Na wewe ukipatiwa opportunity na president, nyinyi ndo mnafaa kuwa mnakuja ground, mnauliza yeye kunaendaje, mnarudi mnareport kwa president. Sasa nyinyi amfanyi hivyo Chiwawa na Jabua, mmeona wakienda USA. President ni wa ground, na president anataka kusikia kitu ground inasema. Sijuzi mlimuona Madhare. Governor wenyu wa Ngumi Mbwekse hamkumuona huko. Sasa Chiwawa, turudi kwa point. Chiwawa, Chipu Wawa akapatiwa kazi na president. But president akaona huyu mtu ni wa kifedule, because hakuna information aleta. Yani Chipu Wawa hata badala angekuwa anachukua simu, anaenda pale Kayole ama wapi, ana record watu anafanya kitu ndogo, watu wanasema oh president amefanya hivi, chama yetu ya UDA, Chipu Wawa afanyagi hivyo. Alikuwa anafikiria atakaa KBC, atakaa hapo milele, atakaa kwa hiyo position sijui MC. Ukipatiwa opportunities zingine kama mwanaume, changamka. Uliona Jabu akienda USA, mnamuonaga squeeze karibu na president? Hapana. Because the president ataki mtu mlezi. Sasa we unaenda kuuliza president ati ulilalaje? Ulilalaje? President mwingine, lakini si huyu wetu hustler. Of course atakutoa kwa hesabu. Mukiangalia mtu kama Butita, Butita anakuanga kwa ground. Unanipata? Butita anakuanga kwa ground. Butita yani ndo maana alipatiwa opportunity. SPM iko huku mtaani kila mahali. Hiyo ndo tunasikia social media. Lakini wewe Chipu Wawa na Jabua mmepatiwa kazi, lakini hakuna kitu mnafanya. Mbona president asikuweke nje? Mbona president asikuweke nje? Alafu kitu kingine nashangaa na Chipu Wawa. Sawa, unajua mtasema Chipu Wawa amesaidia Katelo. Chipu Wawa, kama wewe umekaa karibu na Chipu Wawa, unajua wewe msia kuna maziwa, gari anaendesha. Katelo hadi leo hana gari. Na hiyo ndo ubeste muu sema. Hakuna venye mimi niko na beste na mtu, beste yangu akiendesha vits kama yako juu yangu, mimi nafaa kuwa na nduthi.
akitoka kwa Vits aende gari nyingine, mimi nafaa kwa na hiyo Vits. Lakini Katelo tu ako bado uba matatu na Chipuwawa ako na gari na ako na maziwa. So hata nikiangalia ukweli, ule mtu Chipuwawa amesaidia, ule yani amekuwa mkubwa na make do from it, hakuna. But unajeza zikuwa point. Point ilikuanga vile president, sawa, amekupatia position mzuri, lakini hauitumii. Mbona asikutoe kwa hesabu? Muliona Chipuwawa aki, muliona Chiwawa akienda USA? Yeah? Muliona Chiwawa akienda USA na wauliza? Muliona Jabu akienda USA? Yeah? Muliona Jabu akienda USA? Hakuna pali walienda hao mashebedu. Hakuna. Na ni because they are selfish people. President wetu nawaambia ni hustler na ni mtu mjanja, anajua kuishi na watu. Anataka watu wanachangamka, watu wako ground because yeye ni mtu wa ground. Sasa Chipuwawa, wewe si mtu wa ground. Wewe unataka sasa utumie hiyo nini, uko tu KBC, uko hapa mkanyagi matope, amkuji ground. Ndio maana ni president ndio afai kuja ground sana. Lakini wewe kama umepata opportunity na president, wewe unafaa kuwa ground 24 hours. Wewe unafaa kuwa unakuja ground, unasikia vile ground inasema, unaenda unaambia president. Lakini mkiangalia mtu hata kama Jabwa, Jabwa endangi ground. Kwa nini hayuko? Mimi unajua mimi sitaki mseme na danganya. Na wauliza, mwona watu wakienda USA? Mwona watu kusikwizi karibu na president? The president of Kenya does not want a lazy person. Na president aliwachuku hapo because nyini vijana. Jabwa na Chiwawa. Nyini ndo mgekuwa mnafamuna changamuka huku. Mnaeka hei nini tumeenda huko. Kayole tumeenda ghetto sijuu wapi. Tunafanya hivi. Lakini nyini mulijisahau mkaanza kuwa comfortable. Mtu aneza fikiri nyini ndo president. Nakumbuka hata ile video Jabwa. Avila alienda kupanda maua. Alikuwa na siku hivi na mabodyguard. So siku hizi. Nyini nawauliza. Staki mseme sauti ya ground ni muongo. Nawauliza kitu moja. Chiwawa alienda USA. Mnaonaga president akienda event, mnaona Chiwawa. Chiwawa is nowhere to be found because president alishajua wewe ni mtu lazy. Na president akijua wewe ni mtu lazy, haezi taka kukuweka karibu na yeye. Because our president is a hustler, ni mtu wa ground. Anatambua sauti ya ground. Sasa mimi nashangaa nyinyi mmeenda huko pede. Yaani nyinyi kwanza Jabwa. Jabwa na Chiwawa ni same. Yaani tupasa tu kidogo mshasahau pale mmetoka. Mkasahau huyu si ule president ule mwingine ule anasahau sahau. Huyu ni mtu wa ground, huyu ni hustler, anakuanga soba. Wewe unaenda kuuliza president atumelalaje? President mwenye alalagi. Wewe sasa unatoka unajibeba unaenda kuuliza president umelalaje? Chiwawa uko na akili mzuri kweli my friend. Our president mwenye ati how is first lady? Kwani unauliza president swali gani za ushebedu? Badala uende uambie ulete president. Wale mavijana wana complain kitu kama hiyo. Unaweka kwa social media. Wewe umesahau ukafikiri wewe ndo president. Sasa sahi kinawaramba. Kinawaramba. Butita aliwaonea iti na karuka. SPM bas iko ground. Butita ako huku kila saa sijuu. Ufala majokes. Ako kwa mtandao kila saa. Jabwa. Chiwawa. Wachani mambo yenu ya ushebedu.